nafasi tulio nayo sasa sio nafasi ya siasa ya mashindano na yale mambo mengine. Tumemaliza mambo ya uchaguzi. Nafasi tuko nayo sasa sote kama viongozi ni kuungana ili tufanye kazi wananchi maisha yao ibadilike. That is the agenda, that's the commitment, that is what we need to do as leaders. Na mimi nataka niwaambie viongozi wote wenzangu kwamba kwa sababu uchaguzi iko nyuma yetu, sio nafasi tena ya sisi kusema huyu ni wa upande hii na huyu ni wa upande ile. Nataka niwaombe viongozi wote. Hakuna wananchi wa upinzani, hakuna wananchi wa serikali. Wananchi wote ni wananchi wa taifa letu la Kenya. Tushirikiane jameni. Tufanye kazi pamoja ili tuweze kutekeleza miradi na mipango ya maendeleo, maisha ya wananchi wa Kenya ibadilike. That is our cardinal solemn commitment and responsibility as leaders having been elected. It is our responsibility now to work together in a manner that we are going to transform our country and change the lives of the people of Kenya in a positive manner. Na mimi nataka niwahakikishie viongozi wote ya kwamba mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wote waliochaguliwa ndio tuweze kupeleka Nairobi na Kenya mbele. That is my commitment.